Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wapenzi wa masomo ya Maalim Naufal Al-Asam, wafuatiliaji wa masomo ya The Great Diviner, kuhani wa makuhani, muonaji wa waonaji. Inshallah tupo katika somo la kufundishana, na leo tunaita somo la mapenzi, na somo letu tutafundisha leo namna ya kufahamu, je, mtu fulani ananipenda kweli au hanipendi? Je, mtu fulani anampenda kweli kweli au hampendi? Anampenda kweli kweli nje au ndani? Maki kuna mapenzi ya nje, mtu kwa nje anapenda lakini kwa ndani hapendi. Baina hawa watu wawili, nani anampenda mwenzake zaidi kuliko mwenzake? Lakini pia tutaona hapa hatima pia ya mapenzi hayo, mwisho wake utakuwa vipi, na kama kusaidia basi tujisaidie vipi ili kuweza kupata. Na inshallah sasa somo letu la leo ni siri nzito, lakini tunaifundisha ili kufahamu hayo inshallah. Sasa ukitaka kufahamu baina ya watu wawili kwamba nani anampenda mwenzake zaidi au nani anampenda huyu au hampendi, na maana hapa kuna watu wawili. Kuna nyumba ya kwanza, maana huyu aliyekuja kutazamiwa, yeye mwenye aliyefika kwako au uliyemtilia katika nia. Na hii nyumba ya saba anakuwa ni huyo mpenzi wake au anayemtazama kwamba kumuona anampenda mpendi. Amekuja mtu anaitwa Embe, amekuja kutazama, shekhe mie Embe, je, huyu mchungwa ananipenda? Na maana mchungwa ndio atakuwa huku, huyu anatazamwa. Lakini huyu Mwembe naye alikuja kwako, lazima naye ujue, je, huyu kaja kumtazama mwenzake anampenda, je mwenyewe anapenda au hapendi? Sasa ukitaka kufahamu huyu alokuja kwake juu ya mapenzi yake kwa mwenzake, yani huyu aliyokuja kwako, je anampenda huyu mpenzi wake? Au huyu alokuja kutazamiwa, je huyu alokuja kutazamiwa anampenda huyu kweli kweli? Kanuni tunapeana. Hii nyumba ya kwanza ni aliyekuja kwako, hii nyumba ya saba ndiyo nyumba ya mpenzi wake, hii nyumba ya nne ni kiini au mzizi wa moyo wa huyu wa hapa aliyekuja kwako, moyo wake, mzizi wake, undani wake. Lakini huu ni undani tu, sio undani wa mapenzi. Na huyu aliyekuja kwenye nyumba ya saba anaitazamwa, make mzizi wake au moyo wake ni hii shakili ya mji wa nne. Hii ndio mzizi wa nyumba ya huyu waliyekuja kutazamiwa, nyumba ya saba. Lakini nyumba ya mapenzi, hukumu ya mapenzi tutaipata kwa kutumia nyumba ya tano na nyumba ya 15. Hapa ndo tutapata hakimu wa mapenzi, nani anampenda mwenzake. Ina maana tukitaka kufahamu huyu, je anampenda huyu aliyekuja kumtazamia kweli kweli, tutachukua shikeli ya mji wa kwanza na mji wa 4 na mji wa 5 na mji wa 15. Yani aliyekuja kutazama na moyo wake kwa ndani na mapenzi yake, na hukumu ya mapenzi hayo yanaonekana vipi. Na maana kwa takhti hii alikuja kwako ni Mushtari Mwalimu, nyumba namba 4 ni Jaudala, nyumba namba 5 ni Kabru Dakhili, na nyumba namba 15 hakimu ni Sinkaf. 1 na 4 utapata Kabul Kharij. 5 na 15 utampata Bwana Shams, 1 hapo ukija kujumlisha utapata al-ijtima. Hii ndio siri kuu ya huyu aliyekuja kutazama yeye mwenyewe, licha kumtazama mwenzake, yeye mwenyewe anampenda mwenzie. Imekuja shakili ya ijtimahi. Hii ni shakili ya muunganiko, hii ni shakili ya mapenzi, mwenye kupenda na mwenye kutaka muunganiko, mwenye kutaka kuelewana, mwenye kutaka watu kushibana na kuungana wasiachane. Ijtimahi maana ni shakili ya muunganiko, conjunction, muunganiko. Na maana huyu aliyekuja kwetu kuja kumtazama huyu, kanuni yake kumtazama yeye mwenyewe bila kumtazama yule mwenzio, utachukua 1, 4, 5 na 15. Shakli inayotoka mwishoni
ndio itakupa siri kwamba huyu mtu anampenda huyo. Ina maana huyu tayari ametakasika kwamba yeye anampenda na anahitaji muunganiko kwa huyu. Lakini huyu alikuja kutazamwa ili kumuona na yeye kwa ndani, tutachukua shakli ya 7